Fungu la kwanza mpaka tatu. Tuko tumesimama. Bwana akamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikiwe, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tuombe. Baba, kuna hotuba fupi hapa na nataka tena nikuwaombea watu wako. Kuna hotuba fupi hapa nami nataka tena kuwabariki watu wako, maana hawa wataendelea kubarikiwa milele zote. Hawa wataendelea kubarikiwa milele zote, nami umenituma kiulio niwabariki watu wako. Zungumza nami sasa ninapolinena neno lako katika Yesu. Amen. Sisi ni uzao wa Ibrahimu. Sisi ni uzao wa Ibrahimu. Amina. Nasikia. Sisi ni uzao wa Ibrahimu. Amina. Bado. Wewe ni uzao wa Ibrahimu. Siku moja Bwana akanena na Ibrahimu baba yetu, akamwambia, toka wewe katika nchi yako uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha, hapo ndipo utakapokaa. Na Ibrahimu akatii mara moja. Jamani, Ibrahimu akatii mara moja. Amina. Jamani, Ibrahimu akatii mara moja. Jambo nataka kusema ni utii. Akatii mara moja. Kama na mimi ninavyowaambia vitu hapa na ninyi mnatii. Ibrahimu akatii mara moja. Kwa imani akatii. Hebu nikwambie, imani, ukutii ni imani. Kutii ni imani. Sikiliza. Kutii ni imani. Hata ninapowaambia kwamba ninyi ninawatumeni kwa kazi, wewe kubali kwa imani, utaona mkono wa Bwana. Kubali kwa imani na Bwana atakusaidia. Sivyo? Mko wapi? Kubali kwa imani na Bwana atakusaidia. Utii ni imani na imani ni utii. Sasa Ibrahimu akakubali na kutii. Naye Bwana akamwambia, ninakupa mambo matano. Sikiliza. Ahadi tano. Ahadi sita. Jamani, ahadi sita. Moja, akamwambia, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kuanzia leo Bwana nakutangazia utakuwa taifa kubwa. Amina. Jamani, Bwana nakutangazia utakuwa taifa kubwa. Amina. Nisikie. Bwana nakutangazia utakuwa taifa kubwa. Amina. Mbili, akamwambia, nitakubariki. Amina. Nitakubariki. Amina. Na wengi hawaelewi maana kubarikiwa. Mara ninaposema nitakubariki, maana yake mtu nitakutajirisha.
Mtu aliyebarikiwa anatajirika. Amina. Mtu aliyebarikiwa anatajirika. Amina. Mara Biblia inasema baraka za Mungu zinatajirisha. Amina. Unasikia? Baraka za Mungu zinatajirisha. Amina. Kuanzia leo wewe hutakuwa mtu wa kawaida. Wewe kuanzia leo tajirika katika jina la Yesu. Sasa nitakubariki. Nakubariki. Nakubarikiwa baraka yake ni kutajirika. Kuanzia leo haijalishi uko wapi leo. Haijalishi uko wapi leo. Haijalishi uko wapi leo. Bwana anakwenda kukutendea miujiza ya ghafla. Bwana anakwenda kukutendea miujiza ya ghafla. Tatu. Wewe nitakuzidisha sana sana. Amina. Mungu anamwambia nitakuzidisha sana sana. Amina. I will multiply you. Nitakuzidisha. Kuanzia leo zidishwa. Amina. Kuanzia leo zidishwa. Amina. Kuanzia leo zidishwa. Amina. Kuanzia leo zidishwa. Amina. Nne. Nitakufanya kuwa baraka. Nitakufanya kuwa baraka. Sikiliza, nitakufanya kuwa baraka. Kila mahali unapoishi watu wanabarikiwa. Kila mahali unapoishi watu wanabarikiwa. Kila mahali unapoishi watu wanabarikiwa. Hivi mnanisikia? Kila mahali unapoishi watu wanabarikiwa. Alafu tano. Kila kulaani atalaaniwa. Amina. Sasa kuanzia leo hakuna atakaye kulaani. Amina. Jamani, kuanzia leo hakuna atakaye kulaani. Amina. Kuanzia leo hakuna atakaye kulaani. Amina. Wala hakuna atakaye kuloga. Amina. Jamani, hakuna atakaye kuloga. Amina. Jamani, hakuna atakaye kuloga. Amina. Jamani, hakuna atakaye kuloga. Hakuna mchawi tena. Kama ulikuwa unalogwa logwa, halogwi mtu tena. Na ule uchawi wote ambao ulilogwa, ninauharibu katika jina la Yesu. Kama ule uchawi ambao ulikuwa umelogwa logwa, ninauharibu ule uchawi katika jina la Yesu. Mwisho. Kwa kupitia wewe, mataifa mangapi watabarikiwa? Mataifa mangapi watabarikiwa? Jamani, mataifa mangapi watabarikiwa? Yote. Ndio maana sasa kiulio inakuwa bustani ya Eden. Amina. Kuanzia leo kiulio inakuwa bustani ya Eden. Amina. Yani vutura ku vuvua vura vura kuvira ndio vuvu vuvu vuvu. Haleluya. Amina. Bustani ya Eden. Amina. Ninakubariki leo katika jina la Yesu. Amina. Nakutangazia baraka katika jina la Yesu. Amina. Wote mnaokubali hizi baraka sema nakubali. Nakubali. Kuanzia leo barikiwa. Amina. Hakuna magonjwa. Amina. Hakuna shida. Amina. Hakuna huzuni. Amina. Hakuna shida. Amina. Hakuna maumivu. Amina. Hakuna malaria malaria. Kuanzia leo pokea baraka katika jina la Yesu. Amina. Kama unakubali hizo sema nimezikubali. Njoo hapa. Njoo hapa nikuombee. Joni hapa ni waombei. Joni haraka haraka. Iende mbele injili hiyo. Iende mbele. Iende mbele injili ya Yesu. Iende mbele. Inaponya injili hiyo. Inaponya. Inaponya injili ya Yesu. Inaponya. Yabariki injili hiyo. Yabariki. Yabariki injili ya Yesu. Yabariki. Inaponya injili hiyo. Inaponya. Inaponya injili ya Yesu. Inaponya. Ndio maana. Ndio maana tunawaambia yende mbele. Ndio maana. Ndio maana tunawaambia yende mbele. Ndio maana. Ndio maana tunawaambia yende mbele. Ndio maana. Ndio maana tunawaambia.
tunawaambia yende mbele. Ya okoa injili hiyo. Ya okoa. Ya okoa injili ya Yesu. Ya okoa. Ya bariki injili hiyo. Ya bariki. Ya bariki injili ya Yesu. Ya bariki. Yomana. Yomana tunawaambia yende mbele. Yomana. Yomana tunawaambia yende mbele. Haleluya. Amen. Injili ya Yesu inaokoa. Amen. Injili ya Yesu inabariki. Amen. Injili ya Yesu inaponya. Amen. Iliniponya mimi. Na wewe inakwenda kuponya. Amen. Mimi hata malaria hainigusi. Amen. Zamani nilikuwa naumwa malaria. Naumwa malaria mara mbili kila mwaka. Mara mbili kila mwaka. Mara mbili nalazwa. Zamani. Lakini injili hii iliponiokoa, sijaumwa malaria zaidi ya miaka 30. Amina. Jamani, zaidi ya miaka 30. Amina. Hata mafua sipati. Amina. Jamani, hata mafua sipati. Amina. Hata kukoa koa kofi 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 kofi. Amina. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana akuponye. Amina. Injili inaokoa. Inakuweka kuwa huru. Amina. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Amina. Jamani, pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Amina. Na ninyi watoto mbarikiwe. Amina. Jamani, na ninyi watoto mbarikiwe. Amina. Kila jicho limefumbwa. Baba yangu na Mungu wangu, ni jioni njema. Wiki hii kuanzia leo ni wiki ya kupona. Amina. Ni wiki ya kubarikiwa. Amina. Ni wiki ya kupokea neema. Amina. Kihurio tunaitangazia. Kiurio tunaitangazia. Na viongozi wote wenye viti wa vijiji. Na makatibu wote wa mji huu wabarikiwe. Amina. Na madhehebu zote za kihurio. Na mashehe wote wabarikiwe. Amina. Maana wanafanya kazi njema sana. Amina. Jamani, wanafanya kazi njema. Wabarikiwe, na nyumba zao zibarikiwe. Amina. Na mashamba yao yabarikiwe. Amina. Na biashara zao zibarikiwe. Amina. Na maaskofu wote wa madhehebu zote wapokee baraka. Amina. Jamani, wapokee baraka. Amina. Hata wale wanaonisikiza kutoka nyumbani wapokee mibaraka. Amina. Yaani kihurio ipokee miujiza ya neema. Amina. Lakini ana kilango. Ana kilango. Huko aliko apokee miujiza. Amina. Kwa sababu ametuwakilisha vizuri. Amina. Tunamuombea amlete rais kihurio. Amina. Amlete rais kihurio. Amina. Amlete rais kihurio. Amina. Na waziri mkuu kihurio. Amina. Na makamu wa rais kihurio. Amina. Tunataka lami ipite hapa. Amina. Tunataka lami ipite hapa. Amina. Tunataka pajengwe magorofa hapa. Amina. Tunataka mashule yetu ya karabatiwe na kutengenezwa na kuboreshwa na yaani shule zetu zibarikiwe. Amina. Ndugu yote, Gonja yote, kisiwani yote ishangilie baraka kutoka kihurio. Amina. Basi usiku wa leo
hawa watu wangu wote waliokuja jioni. Watu wangu wote waliohudhuria jioni ya leo. Hawa watu wangu wote waliohudhuria hapa jioni ya leo. Nenda nao nyumbani kwao. Amina. Wasindikize nyumbani kwao. Amina. Usiku wa leo ukawatembelee. Amina. Usiku wa leo ukawatembelee. Amina. Kama kuna aliye na vidada. Kama kuna aliye na vigonjwa vigonjwa. Usiku wa leo ukawatembelee, ukawaguse, moto ukapite usiku wa leo. Usiku wa miujiza, usiku wa kupona. Na nyumba zao zote wakaponywe katika jina la Yesu. Amina. Alafu kesho wakirudi hapa, veta tolika tolika. Amina. Veta tolika tolika. Amina. Veta tolika tolika. Amina. Waruke ruke kwa furaha, maana wameponywa na Yesu. Amina. Basi wape vicheko na furaha. Amina. Na wiki hii okoa kihurio yote. Amina. Kesho asubuhi tuna semina shule ya uinjilisti saa tatu kamili mpaka saa nne na nusu. Basi warudishe watu wako wote, wakubwa kwa wadogo. Amina. Na wabarikiwe wote. Amina. Na kuanzia kesho jioni tunapohudhuria mikutano hii na majirani zetu wote, na majirani zetu wote, na majirani zetu wote, kila atakaye kanyaga hapa apone. Amina. Katika jina la Yesu wote semeni amina. Amina. Nitawaona kesho. Amina. Jamani, nitawaona kesho. Amina. Jamani, nitawaona kesho. Amina. Niangalieni, nitawaona kesho. Amina. Ninawapenda sana. Amina. Jamani, ninawapenda sana. Amina. Jamani, ninawapenda sana. Amina. Nendeni kwa neema ya Yesu. Amina.